kabla hatujaongea ni nani atapata nini kama kiongozi, tuongee nani mwananchi mdogo hapa chini ni nini atapata kwanza. Ama mnasemaje? Kabla hatujabadilisha katiba, tubadilishe kwanza uchumi. Ama ni aje? Hiyo ndio bottom up. Tunasema hatutaki mjadala wa siasa wa 2022 iwe ni ya viongozi watapata nini. Tunataka mjadala iwe ni mwananchi mdogo atapata nini. Hatutaki kubadilisha katiba, wacha tubadilishe uchumi kwanza. Yule ambaye hana kazi apate kazi. Yule ambaye hana biashara apate pesa ya kufanya biashara. Na mkulima apate pesa ya kilimo ndio azalishe chakula zaidi. Kabla hatujamaliza hiyo, hatuwezi kuongea mambo ya mamlaka, sijui vyeo, sijui nini, hapana. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Na wadosi wengi wamekasirika na mimi. Lakini mimi nawaambia mkasirike vile mnataka. Safari hii tunabadilisha mjadala, itakuwa ni mambo ya wananchi wadogo. Na hamuwezi kutulazimisha. Wacheni kiburi, wacheni madharau. Hata mama mboga ni mtu kwa Kenya hii. Hata mtu ya mkokoteni anaweza kuzungumziwa Kenya hii. Wacheni kiburi nani? Na ama aje? Ah, watu wametuzoea vibaya bwana. Hapana, hapana. No. Watu wanaipasha tunaelewana? Mimi nauliza nyinyi mara nyingi mambo ya watu ambao hawana kazi yanazungumziwa kwa mpito. Iko huko kwa AOB. Sisi tunasema safari hii agenda tutaibadilisha. Ile mambo ya watu wadogo ilikuwa kwa AOB, tutaleta agenda number 1. Agenda number 1 wale hawana kazi. Agenda number 2 yule ana biashara. Agenda number 3 mkulima atalima namna gani. Alafu sasa mambo ya vyeo, mamlaka, viti ipelekwe huko AOB, wakae huko hata na wao safari hii. And that's why tunasema ni bottom up. Ninyi mnanielewa? Tuko pamoja? Tutatembea pamoja? Sasa niulize nyinyi watu wa Karagita. Si mnajua pale 2008, 2007 mimi nilisaidia Tinga mpaka akakuwa prime minister. Ama Mungu niona nikifanya kampeni ya ODM. Si nilifanya hiyo kampeni? Si mnajua vile vile 2013 nilisimama na rafiki yangu Uhuru Kenyatta mpaka akakuwa rais. Na 2017 hata Maraga alipoleta Kisirani, si nilisimama naye mpaka akakuwa rais. Sasa safari hii mimi nimesema wawache hasira, my friend. Mimi nimesema safari hii mimi nitasimama na hasla mpaka apate kazi ama aweke pesa kwa mfuko. Kwani iko makosa? Nyinyi hamukulalamika siku ile nilikuwa nasaidia Raila, mulilalamika? Hamukulalamika siku ile nilikuwa nasaidia Uhuru, mulilalamika? Sasa saa hii wanalalamika kitu gani? Saa hii nimesema hata mimi wacha nisaidie hawa. Ah, watu hawache mchezo bwana. Hapana, hapana, no. Hapana. Sijui kama tunakubaliana. Tuko pamoja? Hebu nione wale wanasema tuko pamoja, tuko pamoja. Na wasituuzie mambo ya ukabila, sisi hatuna biashara na ukabila. We don't want tribalism. Wanataka kuturudisha nyuma. Saa hii wanajaribu kuuza uoga Kenya. Ati ukiwa rafiki ya Ruto unapelekwa kotini. Ati Ruto akikusalamia unapelekwa kotini. Ati mtu akikuja hapo investor anapelekwa kotini kwa sababu anajulikana na Ruto. Sisi tunataka kuambia we are not going to buy fear. Na soko ya uoga imeteremka chini Kenya. Badala ya kunyinyi kutuuzia uoga, tafuteni sera, mtuambie. Sisi tunasema tunaanza na mwananchi mdogo. Nyinyi mtuambie mnaanza wapi, so that we can compete. Forget about fear. Forget about selling fear to people. Forget about blackmail. Forget about intimidation. Forget about selling fear. Look for an agenda and sell to the people of Kenya the way we are selling our agenda to the people of Kenya. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja?
na watu wa hapa Naivasha. So mnajua Naivasha hii tunataka kutengeneza city kubwa ya industrialization. Na ndio tumereli imekuja hapa karibu. Lakini kwa sababu tumeshughulika na mambo ambayo hayana maana, watu wanapigana, wengine wanasukumana, wengine wanafanya nini, ile big four tulisema imezama kwa sababu ya hii sarakasi mingi. Lakini safari hii naamini ya kwamba tutaungana sisi wote. Na tunaungana kwa chama ya mahasla inaitwa UDA. Ama mnasemaje? Tunaungana UDA. Chama ya mahasla. Hebu nione wale wanasema tunaungana chama ya UDA. Bas, hapa niko na viongozi wengi. Niko na Jane Kiara ambaye ni wenu, mpigeni makofi. Huyu anaitwa Robi, anatoka kule Kuria. Pigeni makofi. Kule karibu na Tanzania. Huyu anaitwa Alice Wahome wa Kandara. Kule anaitwa Bwana Osoro. Ni mbunge wa kutoka Kisii kule South Mugirango. Na huyu mungwana anaitwa Rigathi Gachagua. Huyu pia ameangaishwa, amepelekwa kotini kama ule investor. Na wa aongee. Bwana Gachagua, sasa itabidi uongee. Watu ya Karagita mjambo. Muko salama? Mumesimama na hasala? Mutakubali kuuziwa woga? Mimi walinifunga sele siku tatu. Nimetoka ama sikutoka? Mnataka tununue woga? Mnataka tusukume hii jamaa mpaka State House? Tuogope ama tusiogope? Asanteni sana. Na ule mama anaitwa Lisa Chelule, ndio mama kaunti wa hapa Nakuru, mpigeni makofi. Na yule anaitwa Kawanjiko, mbunge wa Kiamba. John Juguna wa Kawanjiko ndio huyo mbunge mpya wa Kiamba. Huyu wa Mariamu yuko hapa. Huyu anaitwa Kemani Ishungwa, mbunge wa Kikuyu. Yule anaitwa Benjamin Washali, mbunge wa Mumias. Ule anaitwa James wa Mashukuru, mbunge wa Kabete. Huyu anaitwa Onesmus Kemani Ngunjiri, mbunge wa hapa Bahati. Na sisi wote ni jeshi ya Hustler Nation. Sina mna hiyo? Tuko pamoja? Kwa sababu hatutaki kufanya mkutano leo hapa kwa sababu ya matatizo ya ugonjwa.